Halo. Lu kaya ban rata dari romo kubi. Siapa di surema tuaramu ilam sajaja. Sya namkerani enam ria ke soplas ini ae na ulindie ma bana harusi me di biar siramu. Dai nu si tuaramu syaraba unu kubi. Sajaja wa tuaramu unsi kaya. Karibu mana abu mana Fatima abudu ujorenge mamlaka yao we
na bwana harusi hatutaonga juu hapo. Na mlipe nafasi ndogo daima bwana harusi sawa na nisimwambia ni kanyi mwa kansira juu hiyo. Yote haya mabwana harusi wa juu kansira angu. Na mtapadwadi. Ritisukumane hata. Rani kene jimbo la ema bwana harusi dangari wa dinya namkaribu I'm not afraid.
Yeah.
Muhoza. Thank you.
Halo, garang tahu, mana harus?
Thank you.
mwishie zehabari. Na mkalenzi mwishie zehabari. Ona bwana harusi ya baraka limanzaoni. Ni ujisa, ni waturu, ni ujisoda honi hatu. Na sisi galimanzaoni. Esa ni masurufa dhahabu, ni masurufa lunasi, ni masurufa ganu na sukari. Galimanzaoni na mtena galimanzaoni. Yena wahome, yena wapone ma, ema bwana harusi ya baraka limanzaoni. Rimbangu wani ye hari. Hari ya lisi wikume. Shazi wikume ya oti mapesa. Gari manzaoni. Nyinyi, nyi matiyo zimanora. Nyi rusu na nyi fahamu evino bwana bwana harusi ya baraka. Nyi utisoda honi hatu bwana bwana harusi ya baraka. E mapesa ya yokari tu ya waza. Shari toka humbangu wani hari. Realizi wikume tazi. Koma. Ena wapone na washegama, ena bwana harusi liwanzao, ena wake madaraka, ena wahome. Vanye katitanda zewale hunu, uwezi mujuza. Esanga mina wana hunu. Tharimidi mwela maha mwaja. Karibu hunu. Ujeje luhambie mna hadisi tuo. Umra huka na baraka. Wabona, washangama, walipawani. Rutamani ya korope itilo. Umka na baraka. Unirenge na bakaye. Unirenge, uniruaye, uligusu. Dango jori hawaru. Yeka miezi mwage. Utife. Yena bwana harusi ya baraka. Liwanzao. Masurufa nganu na sukari. Masurufu ya lumasi. Machiozi manyora. Isi mashora maji. Limtamani ya nini bwana harusi kamili. Wanashe wambeda na siri la maruru. Limtamani ya ni. Limtamani ya ni makorope mararutza yanu. Nima bwana harusi mateleloni asia tahamada. Rimtamani ani makorobe imararutza yayo. Namnyarenge. Garimanzaoni. Rimbusu rimjanini. Niwena. Abaha garendo harumena zineji. Abaha garendo harumena peseru. Nrumisha hangu ni manzao. Madamu Hasani baraka. Yena warwari ya setaraja. Urudi uka uwe uheye. Ye nrumisha haturi manzao. Madamu Hasani kau haunaganiye. Yena pwene. Yena pwene peseri. Shimeji. Nabaje mru, yaje, ya mbralie, le korope ila haye, mzadza haye. Ye nabone, nabone, nashengama.
Yema za Muhammad ila na huruisi mchema. Yengawe yabo. Yengawe yabo. Yekau hawanu wa wone wansipia. Yeba na na waha mwana wani naje. Yewe. Yewe. Wai madamu Muhammad Baraka rimtamani ale korobe ilo. Shari hausi uba mhomo jamali renga. Mana rasmi ya baraka, mana rasmi ya baraka, tengele ya hunu wandu wa wone. Mana mshe wa mbada nasiri baraka, mana rasmi ya mhaju, mana rajusa wandu wa wone wa msipia, dango jori hawandu, ya ikamyezi mkwa benze, kwa mana rasmi ya baraka. Rihutamania korobe itilo. Nazike njema zoona bazo ishaka zinalanda. Sisi eni wambo mle, eni wambo ufuvina nime mle daribisa boradina. Shangu kujoja ilia, o wandu walo nilevani wanu watu ufanya, wafanya jazi na wansipia, o hazahewa kila alamu. Emru mshahangu ni mazao, madamu Hasani, na jevanu, nijeni mwone, ni mwame na hadisi tuu. Thank you.
that? Nadie quiere ni que.
Bishata Ali Mansour ya haya abangwe mane hadi ha 5000 from Zamzam Bakari msabi bavyama vu abangwe mane hadi ha 15000 from Hadija Saidu minevaniama mvu hazungwe mwana 5000 from Manjuma Hamadi Manjuma Hamada di mama Hawa di mama Hawa abangwe mwana hari ha 50000 Fatima Hamadam Fatima Hamadam Bamba hazungua mwana ha 15000 from Mama Nasser Mama Nasser haregeba mama jinu ya itamani ya wana hae habie ya 5000 from Oi Mama Nasser haregeba mama jinu ya itamani ya Sandi ya maulida Nemrumahe Watina udiwaza Sandi ya mwela moha Mwajayambude habiye ya 5000 from Woi madam Isihaka msa Zamzam Harenge barnama jine Itama niye bibi na bwana harusi Habiye ya 5000 from Woi mama Junaidi Amada harenge barnama jini ya itamani ya bibi na bwana harusi habia ya 15000 from Zainaba Mohamed Ibrahim Marseille o Faransa habanguwe mwane hari habia ya 50000 from Rabuata Mohamed Ibrahim Maulio yo Mayot habanguwe mwane hari ha 50000 from Rahamia Mohamed Ibrahim Paris habanguwe mwane hari ha 50000 from Ohairia Mohamed Ibrahim ulio yu Qatar Arabia habanguwe mwane hari ha 50000 from Mama Mwana Raima Husnati Maulida habanguwe mwane hari ha 50000 from Maria Mamsa Twabibu habanguwe mwane hari ha 50000 from Fatihia Madi Yusuf habanguwe mwane hari ha 50000 from Mama Naslati Hasani habanguwe mwane hari ha 10000 from Nasimi Madi Yusuf habanguwe mwane hari ha 25000 from Tashrifa Hamidu habanguwe mwane hari ha 10000 from Maria Tamadi di Mama Diana habanguwe mwane hari ha 10000 from Doslini Madi habanguwe mwane hari ha 10000 from Fauza Madi habanguwe mwane hari ha 10000 from Huzaimata Asmani habanguwe mwane hari ha 25000 from Mama Jean Claude habanguwe mwane hari ha 5000 from Hafsa Tali Hamadi habanguwe mwane hari ha 20000 from Asha Tali Hamadi ulio yuho Mayoti habanguwe mwane hari ha 20000 from Fatima Msa Hamadi habanguwe mwane hari ha 10000 from Mama Edeline habanguwe mwane hari ha 5000 from Mama Mwana Raima habanguwe mwane hari ha 10000 from Ishata Asumani habanguwe mwane hari ha 15000 from Mama Abdusalam Simusa Yambajini habanguwe mwane hari ha 15000 from
Maria ba sumani haba nguwe mane hari ha 25,000 francs. Madame Bolingo yo Marseille haba nguwe mane hari ha 25,000 francs. Madame Mohamed Hamada haba nguwe mane hari ha 10,000 francs. Madame Mustafa di mama Mawada habungwe mane hari ha 5,000 francs. Mjoezi ya hambu. Anisa Hamada Hamidu ulayo nis habungwe mane hari ha 15,000 francs. Fatima Abduhalidi Mbangani ya Hamamfu habanguwe mwane hari ha 30 euro. Mama Huza Mbangani ya Hamamfu habanguwe mwane hari ha 20 euro. Rabia Saidu habanguwe mwane hari ha 30,000 francs. Mama Rabuanta Kaja kaza wu. Mama Rabuata habanguwe mwane hari ha 25,000 francs. Marwata Hamada habanguwe mwane hari ha 50 euro. Marwata Hamada Sheha. Mzuhadi Hamada habanguwe mwane hari ha 20,000 francs. Mama Shabu habanguwe mwane hari ha 50,000 francs. Mashuhuli Burhani habanguwe mwane hari ha 5,000 francs. Nasfata Ali Hamadi habanguwe mwane hari ha 15,000 francs. Shaimata Saidi habanguwe mwane hari ha 5,000 francs. Sharifa Said Salimu habanguwe mwane hari ha 15,000 francs. Maria Mamadi Mnemwa habanguwe mwane hari ha 10,000 francs. Madame Chekasan di Mama Citizens habanguwe mwane hari ha 50,000 francs. Mlinda Yusufa Bwenindi habanguwe mwane hari ha 50 euro. Mama Nassim habanguwe mwane hari ha 10,000 francs. Madame Sirajidin Bwanaidi habanguwe mwane hari ha 25,000 francs. Mama Kamardin Faransa habanguwe mwane hari ha 50 euro. Mama Fahamwe habanguwe mwane hari ha 5,000 francs. Rehema Saidu habanguwe mwane hari ha 5,000 francs. Njabe Masaidu habanguwe mwane hari ha 5,000 francs. Karima Ismail Dima habanguwe mwane hari ha 100 euro. Mwana Sadia Maulida Marseille habanguwe mwane hari ha 100 euro. Amina Tamadi Bandama Jila Domba habanguwe mwane hari ha 100 euro. Mwanafutu Muzio habanguwe mwane hari ha 25,000 francs. Inde fami Maulana waja habanguwe mwane hari habie ya 20 na zili mapesa shikomoto. Rukia Madi Bwenindi habanguwe mwane hari ha 20 euro. Aina Tamadi Bwenindi habanguwe mwane hari ha 5,000 francs. Abu ini kerja cuma hendak sharing aksi jamba. Madam Gaga di Mama Mikael Moroni Makuju habanguwe mwane hari ha 10,000 francs. Sofia Omar Bandama Jidomba habanguwe mwane hari ha 5,000 francs. Mama Zaria Darweshi habanguwe mwane hari ha 20,000 francs. Fatima Abdulali habanguwe mwane hari ha 10,000 francs.
Mama ati gulbata hafumangwe mwane hati asentu milfro. Mama afahamwe Ibrahima hafumangwe mwane hati asentu milfro. Mama afahadisaidu hafumangwe mwane hati asentu milfro. Mkaya halidi hafumangwe mwane hati asentu milfro. Mama Benali hafumangwe mwane hati asentu milfro. Zaina Baisihaka, abangwe mwane hali ya 5,000 francs. Mama Naufal Marseille, abangwe mwane hali ya 50 euro, woi fundihe shambwani. Mama Zamaana, abangwe mwane hali ya 5,000 francs. Zarianti Hisa, abangwe mwane hali ya 10,000 francs. Fatima Saidi Mwenini, abangwe mwane hali ya 15,000 francs. Mama Shakira, abangwe mwane hali 10,000 francs. Maria Maisihaka, 5,000 francs. Sairuni Umuri, abangwe mwane hali 25,000 francs. Mama Alan Ali Jae Di Fauza Umuri, abangwe mwane hali 50,000 francs. Mama Inaya Isiaka Musa Di Zaltuna Umuri, abangwe mwane hali 150,000 francs. 100 euros. Mama Samir Isa, di Hafsa Umuri, abangwe mwane hali 100 euros.